Karibu sasa katika dawati la habari kuu la Daily News Digital yaliyojiri kwa siku ya leo. Serikali yafuta leseni 40 za madini. Polisi waahidi kuimarisha usalama. Ugonjwa wa tezi ya shingo kudhibitiwa. Papa Leo wa 14 kuwasili Cameroon leo. Mimi naitwa Michael Samuel George. Karibu. Waziri wa madini Anton Mavunde ametangaza rasmi kufutwa kwa leseni 40 za utafutaji madini zilizoshindwa kuendelezwa na wamiliki wake licha ya kupewa muda na maelekezo kurekebisha kasoro zilizobainika. Mavunde ametangaza kuzifuta leseni hizo leo jijini Dodoma wakati akiwasilisha taarifa ya mambo muhimu kuhusu maendeleo ya sekta ya madini pamoja na mwenendo wa vitendo visivyokubalika vinavyoweza kuathiri mustakabali chanya wa sekta hiyo nchini. Kuna baadhi ya wamiliki wa leseni ambao wamekuwa hawatekelezi wajibu wao wa umiliki wa leseni, ikiwa ni pamoja na kutokuziendeleza leseni wanazomiliki ndani ya muda uliotolewa kwa mujibu wa sheria. Wamiliki hao wamekuwa wanahodhi maeneo, hawalipi ada stahiki za leseni, lakini vile vile hawatekelezi masuala ya ushirikishaji wa Tanzania kwenye shughuli za madini, yani local content. Lakini pia wala hawatekelezi wajibu wa makampuni kwa jamii, yani corporate social responsibility. Vile vile wanashindwa kuthibitisha matumizi ya fedha yaliyofanyika pamoja na vielezo vya matumizi husika kwenye uendelezaji wa leseni hizo. Vitendo hivyo havivumiliki na serikali itaendelea kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria na kufuta leseni zote ambazo zitabainika kuwa na makosa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutokuendelezwa ndani ya muda uliotolewa kwa mujibu wa sheria ya madini sura 123. Katika kutekeleza hatua hiyo ya serikali, leo natangaza rasmi kufuta leseni 40 za utafutaji madini ambazo wamiliki wake wameshindwa kuziendeleza licha ya kupewa hati za makosa na kutakiwa kurekebisha makosa yaliyobainika. Aidha, naiagiza Tume ya Madini kufuta leseni hizo na kuendelea kufanya kaguzi za mara kwa mara za leseni na kuchukua hatua stahiki za kufuta leseni zote ambazo zitabainika kutokuendelezwa. Msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania DCP David Misime amesema jeshi hilo kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama litaendelea kuhakikisha kuna kuwepo na usalama wa kutosha kwa waandishi wa habari ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam katika mkutano wa waandishi wa habari ulioandaliwa na Umoja wa Klabu ya Waandishi wa Habari Tanzania UTPC kwa kushirikiana na idara ya habari na msemaji mkuu wa serikali, Misime amesema kuwa usalama wa wanahabari ni kipaumbele cha jeshi la polisi. Sisitiza hilo la kiusalama zaidi kwa sababu mambo ya uchumi, kisiasa hayawezi kusonga mbele kama inavyotakiwa na wananchi waweze kushiriki kwenye majukumu yao au kwenye shughuli zao za kujiletea maendeleo kama usalama haupo, kama amani haipo. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kwa kweli ni la kusisitiza sana. Na si kama jeshi la polisi kuhusiana na usalama wa waandishi wa habari, hili ni jambo ambalo tunalizingatia sana kwa sababu tunaamini Watanzania wote wakiwa salama pamoja na waandishi wa habari, basi tutaweza kushiriki katika shughuli zetu za maendeleo bila hofu, ukiwa na amani na utulivu wa kutosha. Na mimi niendelee kuahidi kwamba jeshi la polisi litaendelea kushirikiana na vyombo vya habari, lakini waandishi wa habari mchana na usiku, ili kuhakikisha kwamba kwanza usalama unakuwepo wa kutosha, lakini taarifa zile ambazo zinatakiwa ziwafikie wananchi kwa wakati na zenye ukweli, tutaendelea kufanya hivyo. Naibu Waziri wa Afya Daktari Florence Samizi amesema serikali inatekeleza mpango wa utoaji elimu kwa wanawake juu ya ugonjwa wa tezi la shingo, yaani goita. Ameeleza kuwa pamoja na mambo mengine, serikali imeimarisha kampeni jumuishi za lishe kwa kuendelea kuhamasisha matumizi sahihi ya vyakula vyenye madini joto na lishe bora. Wagonjwa 9 kati ya wagonjwa 10 ni wanawake. Aidha,
wanawake 12 kati ya 100 wana hatari ya kupata ugonjwa huo. Visababishi vya ugonjwa huo ni tezi ya shingo kushambuliwa na kinga ya mwili kwa maana ya autoimmune, kupanda na kushuka kwa homoni estrogen, progesterone na thyroid katika mazingira ya upungufu wa madini joto mwilini, kusababishwa na familia, umri zaidi ya miaka 60, msongo wa mawazo na namna ya maisha. Wananchi wa kijiji cha Kwamdaki kilichopo katika kata ya Kizenge, halmashauri ya wilaya ya Uyui mkoani Tabora, wameiomba serikali kuwajengea kivuko kitakachowezesha kupata huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo huduma ya afya. Ombi hilo limekuja kufuatia kuharibika kwa kivuko walichokuwa wakikitumia awali baada ya kusongwa na maji kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, hali iliyosababisha kukosekana kwa mawasiliano kati ya maeneo hayo. Tunapanda kwenye vyombo ambavyo ni artificial vya kubumba, na hii ni hatari zaidi. Ndio maana hata uchumi wetu hauendi, maana walio wengi wanaopita kwenye mavyombo kama haya ni wale wenye roho ngumu. Lakini kama huna roho ngumu, una shida ng'ambo ya sehemu fulani, inakulazimu wache ili usilisi maisha yako. Changamoto yetu hapa ni daraja. Tunahangaika, mama mjamzito uvushwe kwenda ng'ambo ya pili. Zahanati yenyewe ipo ng'ambo ya huku, tunahangaika kuvuka hapa. Wazazi wengi tunafarikia njiani kwa ajili huduma ya daraja ni hamna. Tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Dr. Suluhu Hassan atusaidie. Lakini shawahi kutokea watu wanadumukia humu, wanaenda na maji, wanapoteza maisha yao. Sasa ombi letu kubwa kwa serikali iweze kusikia kilio chetu, tuweze kupata daraja ili magari yaweze kupita, tuweze kupata fursa ya kusafirisha mizigo na kwenda mahara kwa urahisi, hata kupeleka ugonjwa wetu. Na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 anatarajiwa kuwasili nchini Cameroon leo hii Jumatano katika mwendelezo wa ziara yake barani Afrika. Akiwa nchini humo anatarajiwa kukutana na Rais Paul Biya katika mji mkuu wa Yaounde. Hadi hapo hatuna la ziada katika dawati la habari kuu. Endelea kufuatilia mitandao ya kijamii ya Daily News Digital pale Instagram, Facebook na X kwa kuandika Habari Leo. TSN zaidi ya habari. Langu jina ni Michael Samuel George. Shukrani.